msemaji yoyote hapa Tanzania, walikuwepo wapiga miluzi, midomo, nini na nini, lakini wamefunikwa na kichwa. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua huyu, mimi naishi Dodoma, nimeamua huyu semaji la kafu lenye akili, linalotumia akili nyingi, acha porojo nyingi, linawaangalia tu, linawapimia, linakuja kuweka kitu. Wameitika siku tatu na uwanja, mpaka limekodi viwanja vingapi? Twende kwenye zawadi hapo. Zawadi natoa kiwanja. Watu wewe. Dodoma. Natoa kiwanja. Dodoma. Awe jirani yangu huyu, natoa kiwanja na namba yangu, kama uliza yoyote, uwe nchi Marekani wapi, nipigie simu niulize, ulitoa kile kiwanja 06 55 62 49 66 06 55 62 49 66 natoa kiwanja Dodoma, kiwanja aishi Ikulu. Kiwanja kipo wapi? Kipo sheli mbili. Kipo sheli mbili Dodoma pale. Ni mjini pale pale. Ni mjini pale pale. Hiyo hiyo ndo nimekuja nao zawadi, ili awe jirani yangu, anakuja anazunguka pale ananipa habari za Simba, nimelala vizuri. Iko hewani. Imezima chaji tu sasa hivi. Iko hewani. Baada ya muda piga simu. Muhimu tupatikane. Muhimu. Ndio. Ili nje nibadilishe hati, nimiliki hicho kiwanja. Haina noma. Hao watu wa Simba wanaga migogoro. Wewe huyu mtu amenyooka. Sawa. Nimetokea Dodoma. Nimetokea Dodoma, sio kwamba naishi. Nimetokea Dodoma, kesho naanza kugeuza na utaratibu. Kama na namba hiyo hapo.